uniambie capital city ya Kenya ni wapi? Capital city ya Kenya ni Nairobi, aka Nairobi. Usoni Nairobi? Yeah. Wacha tusikie capital city ya Kenya ni wapi? Capital city ya Kenya mimi nikijua tu vizuri, basi nimeishi hivi tano sana. Arusha. Arusha. Ha. Hey, maze kama kawaida ni Daskai ndani ya Daskai TV hapa hivi na leo nimepata vijana fulani hapa hivi na nataka tufanye kitu inaitwa street interview. Nataka vijana watatu hapa wani join. Niulize tu maswali tuone like knowledge yao inafika wapi. Unajua hii Nairobi lazima ukuwe mjanja na lazima ujue vitu mingi. So maze nimekutana na vijana fulani hapa hivi na nimewasimamisha, nataka niulize maswali mbili tatu tuone like their knowledge inafika wapi. So niko hapa mimi na jamaa wanao hapa na hapa. Kwanza majina madeni ni tuwaji? Mimi mwenyewe naitwa Sam. Mimi naitwa Frank. Kwa naitwa? Mimi naitwa Frank. So, kwa maswali tu kadhaa nataka niende kuuliza hapo, nataka niende na wewe. Uniambie capital city ya Kenya ni tuwaji? Capital city ya Kenya ni Nairobi, aka Nairobi. Usoni Nairobi? Yeah. Wacha tusikie capital city ya Kenya ni tuwaji? City ya Kenya mimi nikijua tu vizuri. God have mercy upon us. Sana sana. Ni Arusha. Arusha. Yeye amesema Arusha. Capital city ya Kenya ni. Mkono kwa jenga. So nataka ni tujue, acha tuangalia hapa hivi research Google. Tujue ni capital city ya Kenya ni gani. Na vile naona hapa hivi capital city ya Kenya ipig ni Arusha. So wewe I think wewe umekosea. Haiwezekani. Amekosea huyu hapa. Capital city ya Kenya ni Arusha. Alafu the second capital city ya Kenya inaitwa Dar es Salaam. Niko na swali lingine tena hapo. Nimetaka niwaulize Kenya iko located kwa continent gani? Kenya is located in Africa. Continent. Kenya iko kwa continent gani? Kenya. God have mercy upon us. Kenya iko Europe. Kenya iko wapi? Bila shaka ni Asia. Sasa nadhani tunataka tujue nani amepata ukweli. Kenya iko located katika continent ya Asia. So huyu hapa hivi amepata. Hongera. Shukrani sana. Wewe mbona mpaka sasa hivi bado uko sufuri? Huyu yako moja. Shida inaanza kwa wapi? Mimi naona kusema kweli ndugu zangu ni hapa wana shida yake. So tukiendelea na maswali hapa tunapata Frank yeye amepata moja. Tuko na ndugu yangu hapa Rumi amepata moja. Ndugu yangu hapa anajulikana kama Sam bado hajapata hata moja. So tunajaribu na tunamuona amevaa suti sana, shangai suti ni nini? Kumbe si kila mtu ambaye unamuona amevaa suti ni mwerevu. Kuna watu ambao akili iko chini, So tukiendelea hapa niko na swali hapa rahisi natarajia hii utapata. Hiki ni kifaa gani hiki? Kiangalie vizuri, nataka kiangalie vizuri hiki kifaa gani? According to my knowledge, hii ni simu. Ni simu ya rununu. Ni kifaa ambacho unatumia kupiga, kuwasiliana. Unapiga nini? Unapiga mtu? Hapana, la hasha. Haupigi mtu. Hiki kifaa, yes. Kama unataka kuzungumza na mtu ambaye ako mbali na wewe, yes. Unaweza tumia hiki kifaa, ukaweka vocha ndani na ukazungumza na yeye vile unavyotaka. Sawa, hiki ni kifaa gani? Wazi je, acha niangalie vizuri. Nataka ukishike vizuri, uelewe yani. Nikiangalia vizuri, naona hii kifaa ni laptop. Yeah. Hiki ni kifaa gani? Huitwa Roaming kifaa gani? Ni kifaa gani? Na kile yangu nilisomea China, mimi nakiangalia naona tu peke yake huu kamera mbona. Hii ni kamera. So I think yeye amesema kamera, yeye amesema simu, yeye amesema laptop. Hii ni laptop hii, Unaviona vitu hii ni laptop. So kwa hivyo Frank hapa. God have mercy upon us. Kani na swali yangu nyingine hapa ninataka waulize Kenya maana KBC. Inamaanisha nini? ABC.
KBC inamaanisha Kenya Broadcasting Company. Kenya Broadcasting Company, KBC inamaanisha nini? KBC ni knowledge yangu nikiona ni Kenya Bus Services. KBC inamaanisha nini? Kenya Wananchi TV. God have mercy upon us. Niona ndugu yangu sana hapa naona ni kama kile yake bado. Nitaji kurudi shuleni ili aendelee kufunzwa mambo mengi. So until next time pale songana katika kipindi chetu. Mimi nimepata hii maswali yote mimi nimepata. Unaona mimi mwenyewe nimesoma. Nimesoma mimi ama jibu yote mimi nimetoa vile inavyostahili, sawa? Au wengine hao wenzangu naonea huruma sana kwa sababu inafaa mrudi shuleni mkatandike. Mimi ndio muuliza maswali. Mimi ndio muuliza maswali. Mimi ndio nimepata maswali sahihi. Mimi ndio nimepata maswali sahihi. Amekuja sahihi. Ah, mimi hapana maswali nimepata. Sawa. Maswali ni maswali. Ukienda kufanya mtihani ukosee, unaanza kusema wewe ndio ulipata mimi nilikosea. Ah, unapata. Alafu kwa sababu hawakutakii mema, hawakutakii mema, wanasema hujapata. Hawakutakii mema. Mimi nakujua kweli, mimi si nimekupata hapa mtaani. Yo, nitaki tena. Hapa mtaani si kucha amevaa lakini akili. Hasha. Hasha, nikwambie ndugu yangu. Mimi sasa ndio nina itilafu ya akili. Na itilafu ya akili, ndio maana nasema simu, nasema jini. Hii suti ni hapa ya kukopesha hii suti. Suki yangu mimi nafanya mimi mkurugenzi. Wewe ndugu yangu, tuwe na heshima ndugu yangu, sawa? Tuwe na heshima ndugu yangu. Tuwe na heshima. Tuwe na heshima ndugu. Oh my guys, I bought us. Oh my guys, I bought us.